nishawahi unga Moi mkono, nishawahi kuunga Uhuru mkono, nishawahi kuunga Raila mkono, nishawahi kuunga Kibaki mkono. Sasa raundi hii nao sasa waanze kuuliza, je, ni wao wa Kenya peke yake ambao wanatafuta hiyo kiti ama kuna Wakenya wengine pia? Na mimi nataka niambie wale wanatembea, kama ni Ruto, kama ni Raila, kama ni nani, mujitayarishe, kwa sababu hata mimi najitayarisha. Kama ni uwanja, ni uwanja, si namna hiyo?